Muungano wafanyikazi wa kibinafsi umewaomba wabunge kupitisha mswada wa marekebisho ya sheria ya ulinzi wa kibinafsi kama njia mojawapo za kuimarisha usalama nchini haswa dhidi ya ugaidi. Na kwa mujibu wa katibu mkuu wa muungano huo Isaac Andabwa, tishio la usalama nchini linaweza tu kufanikishwa kwa ushirikiano wa serikali kuu na sekta ya kibinafsi. Challenge ambayo tumekuwa nayo ni setbacks. Unakumbuka mambo ya parliament walitupilia mbali mambo ya regulations. Unajua kwamba pia katika mambo ya zile mwongozo ambazo tulikuwa nazo hakuna regulation hata moja ambayo ilipitishwa. Lakini naamini ya kwamba hata serikali pia inaona ile mambo inaendelea. Inajua kwamba sisi tuko capable ya kudeliver reform agenda katika private security. Kwa hiyo nataka niambie bawabu wote na wafanyikazi ya kwamba sio shida ya kwamba ni serikali. Nyinyi nyote participate katika mambo ya reform katika industry.